そうです。はい。はい。何？I'm going to go to the house. Mungu ana implement our career. Unaona Mungu anategea kila career. Hii career hadi hii bro. Unaiba hii bro. Hata una overdo. Haya. Manza unachukua kila kitu. Unachukua kila kitu. Sina na kwa mzee last time leo ulichukua. Anakaa kwa depressed nyingine. Hai bro, hatuwezi kuachilia bro. Bro, hizi vitu vinaniambia leo na kati. Depressed, you are. Bro, mina kwa ngamu wa kitu zawadia vitu ora na kudisha. Ona ataki juu anajua ni kudisha. Ready your sim, ready your sim. Aye, ya chukua sim. Ready your sim. Ona, madam. Issue ni gani? Bro. Bro, eka abo tuishie. Sasa ziacha po, ziacha po hivyo. Ebu tuishie, tuishie mwapo.